yale ambayo tuliyasikia jana ya shilingi bilioni 15 kuibiwa katika dakika 26, hawa watu ni majambazi sugu wanaofaa kukamatwa mara moja. Ukur Yatani ametajwa katika sakata hii, na tunataka DCI, EACC wafungue mlango, waanze kupokea majambazi sugu wanaomaliza maisha ya Wakenya hapa nchini. Wale mandugu wawili, SG amesema handshake, mimi nawaita mandugu wa handshake. Hizo pesa zilitumiwa kuwafikia wao ili waweze kufanya kampeni, na zaidi ya hiyo, hizo pesa zimetumiwa kununua mahindi ambayo imezuiwa katika magala mbalimbali humu nchini, na ambayo tutawaambia hivi karibuni, ili kufanya bei ya vyakula iende juu marudufu. Na sisi tutataka kuambia kwamba mambo yameanza kujitokeza, na tumeanza kujua zile njama mulifanya dakika za mwisho mwisho wakati wa uchaguzi mkuu. Sisi tunataka kusema hivi, DCI EACC, fungueni mlango wenu haraka, muanze na Ukur Yatani na hao mandugu wawili Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, watueleze sio hizi peke yake shilingi bilioni 15, bali watueleze zile pesa zingine zilizotajwa katika Pandora Papers ziko nje katika offshore account. Hizo pesa ni mali ya Wakenya, na Wakenya hawezi kufa na njaa tukiona ilhali ni watu watatu wa nne wamezuia hizo pesa. Kwa hivyo tunataka pia kuambia wale ambao ni watu wa kuenda katika hii maandamano, maandamano tutawaruhusu, mkitaka kufanya kuanzia leo mpaka 2027 mutafanya, mulale kwa lami, msimame kando kando ya barabara mfanye maandamano, bora yawe ya amani. Lakini kesho wale ambao wanaenda katika hiyo maandamano, tunawasihi mubebe ile gunia ya kilo 50. Muende pale muhakikishe ya kwamba mumepewa mahindi ambayo imefichwa na hawa watu ambao walikuwa miongoni wale ambao wameweza kuiba hizi shilingi bilioni 15 katika dakika 26. Hata wale wezi sugu wa Kenya tulikuwa tunawajua, wengine wametangulia mbele za haki, akina Wanogo, Washosho, akina Shimoli, hawajaiba pesa kama hii katika dakika shilingi katika dakika 26. Pia sisi kama viongozi tunasema kufufuliwe zaidi wale watoto wote waliouawa, extrajudicial killings, wale walitupwa katika River Yala. Haki yao, haki ya mama zao na baba zao ni lazima ilipwe. Wale wote waliofanya maovu, na hii serikali ni serikali ya kuhakikisha ya kwamba yale maovu yote yalifanywa yameweza kurekebishwa ili Kenya iende mbele. Ukisikia wanaenda katika maandamano wanasema bei ya chakula iko juu, wao ndio wezi wakubwa wanaozuia mahindi haya katika magala kupitia pesa walizoziiba. Tutawapa mengi zaidi vile ambavyo pesa ilikuwa inachukuliwa inapelekwa Wilson Airport, zinabebwa na machopa na kupelekwa katika ranch zao mahali tofauti tofauti katika nchi. Jicho Pevu tutaanza kulizungumzia hili swala, na naibu wa rais amesema ya kwamba atayataja. Tutakuwa naye sako kwa bako kuhakikisha kwamba mali yote, fedha zote, vyakula vyote vinaozuiliwa na hao watu vimeachiliwa ili Wakenya waweze kupata mlo, Wakenya waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo mimi namwambia Raila Odinga, Uhuru Kenyatta ambaye siku hizi naona yuko kwenye malori ya campaign, tunawaambia sasa tunawakaribia, kwa sababu hamwezi toa amri. Jana tumeona alisema ya kwamba Ukur Yatani alisema aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta anataka hizo pesa kabla ya saa 10. Kwa hivyo ni lazima mutueleze hizi pesa ziko wapi, zirudi zisaidie Wakenya wanaokufa na njaa, zisaidie katika miundo misingi na kutengeza na kusongesha hii nchi mbele. Na jana usiku, kumradhi, jana usiku kulikuwa na mpangilio ya kujaribu kuingia katika ikulu ya Nairobi kumfikia rais, eti kwa sababu wazungumze mambo ya handshake. Mambo ya usiku kwa giza, hiyo muachane nayo. Hakuna mambo ya handshake. Handshake mliofanya last time iliharibu inchi. Wewe kama ni maandamano, tumekuruhusu endelea na maandamano, lakini mambo ya handshake, tena unatafuta handshake usiku wakati watu wamelala na mabibi zao, hapana, hiyo hatutakubali. Kwa hivyo handshake hakuna katika serikali ya William Ruto. Sisi tunajua tumetoka wapi na hii serikali.
mulitutesa, mulitudhulumu, Mungu alisimama na Wakenya na Wakenya na wakahakikisha rais ni William Samoei Ruto. Hayo mengine ni debe tupu, kazi yake ni kelele. Santeni.